Ndipo hata leo. That's why even today. Weza kwa mkristo una njia sio za haki. You may be a Christian. Na maonyo yananenwa. Crooked, but the warnings are made. Uko salama. Because you're safe. Mifupa haiumi. The bones are very much okay. Zako ziko salama. Your ways are directed. Zako zinafanikiwa. Your works are established. Hata useme ha. Till you say now. Ni heri ujaliwe hofu. It's better to enable the fear. Ya kumuogopa Mungu. To fear him God. Uonyeke urudi kwa njia. Receive the warning and come to the track. Heri ujaliwe hofu. It's better to enable that.